dala dala indo dala dala dani fa idi pa yo mizuka kila namna ya kitao dala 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 panda chuma konda funga mlango okay tupate bari mbali mbali mpe tup maze dala dala nana moka ise. Karibuni Tanzania kwenye kipindi cha Daladala, wasawa Tanzania kuongea na wasawa kusikika kwenye kipindi chako wewe unayetazama. Kama unatazama kutoka Mwanza, Bukoba, Tanga, mkoa gani vipo? Mbeya, Morogoro. Na mkoa wote hapa nchini yetu Tanzania, hiki ni kipindi chako cha kutoa maoni. Jina langu Daniel Kicho, na sifanyi kipindi mwenyewe. Nafanya na nani? Kama mtoto wa kike nimetulia, sina wasiwasi bibi kiroboto yake yeye ninao mvuto ndani ya Daladala. Mimi nafanya warm up. Tunafanya nini bibi ukiona Daladala? Unakimbilia unaingia ndani unatoa maoni yako unasikika. Kila siku saa ngapi? Saa 12:30 jioni katika television ya ITV. Na kabla kupata maoni yako tunafanya nini? Tunasoma vichwa vya habari vya magazeti ili kukupa fursa wewe Mtanzania usosoma gazeti kwa muda huu. Hebu bibi anza wewe na gazeti. Ladies first wanasema. Red is first. Kwangu ni nani pashe, ni pashe linasema pinda atetea posho. Hii ni posho ya wabunge. Ya wabunge. Anatetea waongezwe tena, wanateteaje? Soma. Asema ni kidogo, hazitoshi. Wengi wampinga vikali. Angalau hizo posho unazopata bungeni ziende kwa nyonge. Tumemaliza magazeti ya Tanzania mada ya kwanza nataka kuanza, lakini tushushe watu tukirudi mada nzito itaendelea. Dala indo dala dala dani fa idi pa yo mizuka kila namna ya kitao dala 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 nipe tano upo na miwendo dani fa dala dala indo dala dala. Tumeuda Tanzania kipindi Daladala, tumemeza magazeti na umekaa vizuri kusikia mada ya kwanza. Bibi tunaanza na nini? Mada ya kwanza leo nzito, alafu ni nzuri kabisa. Iko nyororo inasema, je, bajeti itapunguza makali ya maisha ya Watanzania? Je, bajeti itapunguza makali ya maisha. Tumetoka kuona bungeni wamejadili sana, magazeti wameandika kwenye televisheni wameonesha. Sana. Exactly. Watanzania wa kawaida kama wewe na mimi ambao tuko kwenye Daladala tunasemaje hili swali? Hali ya maisha ikoje? Bajeti itabadilisha, tunaionaje? Tunaamini kweli mabadiliko yatakuja au bado? Maoni yetu yakoje? Kwanza kabisa sukari inalimwa hapa. Sukari kutoka nje inakuwa bei chini. Na ya hapa inakuwa bei juu, maana yake nini? Mahindi yanalimwa Tanzania. Na unga wake unakuwa bei juu, maana yake nini? Na maana hatuna serikali, hatuna serikali. Tulifikiri labda bajeti ya mwaka huu kidogo tutaongezewa mshahara angalau. Ukiwa nyumbani, yani hasa ukishinda nyumbani ndio unaona zaidi ugumu wa maisha. Unaacha 5000 unakuta watoto bado vitu vingine wamekopa dukani. Ukirudi unalipa. Kweli 80,000 inatosha? Haitoshi hata kidogo. Hebu tuwape bibi takwimu kidogo kutoka kwa watu wetu wa research. Asilimia 70 wa Tanzania wanaishi kijijini, tena katika umaskini mzito. Na asilimia 89 wa Tanzania wanaishi chini ya dola 2 kwa siku, yani chini ya shilingi 3000 bibi. Wengine hata chini ya shilingi 3000 kwa sababu ukikuta Mtanzania wa kawaida ambaye kazi zao kama watu wa barabarani, mama ntilie au mama wa nyumbani, asubuhi baba anaondoka na mwachia shilingi 2000-3000, haitoshi chochote kwa sababu kama ana mkaa, sukari akienda dukani kilo ni shilingi 2000. Pamoja na tangazo kwamba ipungue, lakini madukani bei ni ile ile. Wabunge wanazidi kuongezewa wabunge badala ya ungeongezewa mshahara zaidi wa wananchi, angalau wapunguze makali ya maisha. Mzee wangu, umefuatilia bajeti ya mwaka huu? Kwa kiasi fulani. Hebu tupe dondoso, umeonaje? Umeona increase sehemu gani, mapungufu wapi? Wamejitahidi kwenye barabara kwa mfano. Wamejitahidi miundombinu. Wamesema ataboresha miundombinu. Wamesema na wamejitahidi hasa kwenye barabara. Bajeti mwaka huu imegusa vitu vingi bibi, kama nishati ya umeme, maji, bei ya mafuta, ya petroli, ajira na chakula. Na wamesema kwamba mafuta imefutwa kodi 28 mbalimbali, na vifaa vyote vya kilimo pia imepunguzwa kodi kwa ajili ya mwananchi. Serikali pia bibi kijali mwananchi na wanaowekeza, imepunguza bei ushuru wa mafuta mazito haya ambayo yanatumwa kwenye viwanda na kadhalika. Kutoka mafuta yanaendesha mitambo haya kutoka shilingi 80 hadi shilingi 40 kwa lita kodi. Na nifikiri haya alizeti yanayolimwa hapo nani sasa hivi yamepanda juu. Zaidi ya nusu bibi wamepunguza kodi shilingi 40 kwenye kila lita mafuta mazito ambayo yanatumwa kwenye viwanda. Kwa nadhani ni kitu kizuri, wanajitahidi. Watanzania wanafuatilia hata hii budget, mzee wangu, ulifuatilia au tunajali hii budget kwa kweli? Naam. Kwa maoni yangu imezidisha ukali wa maisha kwa wananchi. Imezidisha? Ukali wa maisha. Sio imepunguza kwa sababu imepunguza mambo ya mafuta nini? Hapana. Imezidisha. Elezea. Ukali wa maisha. Kutokana nini?
mwananchi wa kiwango cha chini ambaye apokee mshahara. Hizo fedha atapata wapi kwa kununua hata mafuta? Mimi naona wakichukua kivitendo zaidi itapunguza. Siasa ni kuvutia upande wako. Kwa hiyo hata serikali wanavutia upande wao, kila mtu budget zinazopita watu wanapiga makofi tu. Zote. Hakuna ambaye hajapigiwa makofi, lakini mambo yanakuwa ni magumu kila kukicha. Watanzania wako mtaani pia. Hebu twende mtaani tuwasikie wana yapi ya kusema, alafu turudi kuendelea na mada. Dala dala nana moka ise tulia joja kitengeze sa tupate. Naona bajeti kama bajeti ya sasa hivi nzuri kwa kiasi chake na mbaya, kwa sababu bajeti haimlengi moja kwa moja Mtanzania. Bajeti ipo mifukoni mwa watu, kwa sababu wanatupa bajeti vizuri lakini kuitekeleza inakuwa tatizo. Ingezungumzia zaidi swala la mafuta, kwamba labda mafuta yashuke na nini na nini, lakini nasikitika kwamba serikali haijazungumzia hiyo na wala bajeti yake haijatoka. Kikubwa tujitume kwanza sisi wananchi wenyewe, afu bajeti na yenyewe pia itatusaidia, japo sio sana lakini vile vile kidogo itakuwa inasaidia. Mimi nafikiri cha kufanyika kwanza wapunguze mambo ambayo yani si ya lazima na yanayotukosti wa Tanzania. Mtaani tumewapata sasa mada, naendelea. Nchi yani uongozi wa serikali ni kitu ambacho tumechagua sisi wenyewe. Na tunapaswa kuwa na imani nacho, kwa sababu ni kile hakikuja hivi hivi. Tumekichagua sisi wenyewe na uongozi au mamlaka yanatoka kwa Mungu. Watanzania wenyewe wanajali hii budget na wanajua inavyoweza kubadilisha uchumi, au budget limekuwa kama neno tu ambalo haitusaidii, hatufuatilii undani wa haya masuala. Kuna habari hata kusikiliza, kwa sababu kesho unalala njaa, unakopa, huna chochote cha kulipa. Sasa hata ukisikiliza hawakuletei hela. Kwa hiyo unapuuzia ile budget. Point nzuri kwamba hata ukisikiliza hela hawakuletei. Kwa unapuuzia. Unaona sio issue yani. Sio issue, wewe unahangaika tu kwa vyako. Tushushe watu na Tanzania afu tuhangaike kivyetu kwenye daladala. Wanapopanga 40% itapunguzwa, 40% kweli tunajua inapunguzwa au ni makabrasha yanasomwa? Au ile inakuwa kama ni makabrasha ile, kwa sababu ni kama danganya toto. Wenye kunufaika ni wao, na ndio maana utakuta Chadema, wao kama Chadema walikuwa wanatetea sana kwamba posho isiwepo, lakini kainuka mkuu wa nchi tena anasema posho iwepo. Sasa kwa mwananchi wa kawaida nashindwa kuelewa hii serikali iko kwa ajili ya watu au kwa ajili ya kujinufaisha. Okay, tukiondoka kwenye swala la posho, hizi budget hizi mapunguzo haya mamanu hizi njia zilizowekwa za kupunguza makali yanatekelezwa kweli? Hayatekelezwi. Sasa tufanye nini? La kufanya ni sisi wananchi tuchukue hatua. Kama zipi? Kama aliposema mama, labda ni kuandamana kama watu kuandamana nchi za Kiarabu. Hakuna jinsi. Unaandamania nini kama budget yenyewe ifuatilii? Budget hatukiifuatilia itakusaidia nini? Mimi naona kila mtu ajitegemee kwa kutumia akili zake mwenyewe. Lakini tukumbuke yale aliyosema mimi. Unaona? Kuna kipindi waziri wa fedha alitamka kwamba Watanzania kila mmoja atakula kwa jasho lake. Kwa mtu mwenye akili timamu kweli naweza kusema waziri atamke neno kama hilo itakuwaje? Lakini ni kweli kila mtu atakula kwa jasho lake. Huyu mzee ana uchungu sana. Unajua kuna swala alikuwa amenigusia kidogo, mimi nataka nimuulize kidogo tu. Alikuwa amesema wanataka kuandamana. Labda tuulize hatima ya kuandamana, ukifika pale ukiulizwa unaandamana kwa ajili ya nini unasemaje? Kwa ajili ya kudai haki, haki tupate wote. Haki ambayo budget yenyewe uisome ujui. Hapo. Tukomae sisi wenyewe. Nchi yetu ina amani. Tukianza kuandamana, sisi huwa hatupendi sana watu kumwaga damu. Maana nchi nyingi sana zinamwaga damu, lakini nchi yetu Mwenyezi Mungu katubariki. Amen. Mchango wako kwenye bajeti ni juhudi zako binafsi. Na serikali basi wasitudanganye. Yale wanayosema wao wanatekeleza, ili tuzidi kuwa na imani na serikali yetu. Watu wako tayari, vijana wako tayari kujenga nchi yao. Waanzishe mfumo wa JKT. Vijana waende kule wafanye kazi. Walime, watengeneze pato la taifa kuliko kutuzidi kuongeza mzigo katika serikali, na wakati wote tunao sisi wenyewe. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Daladala Tanzania Maongea Bibi. Tulikuwa tunaongelea kuhusu budget na je, na kuuza makali ya maisha, hali ikoje? Wengi wameongea, wamesema hali ni ngumu, lakini
suluhisho zimeguswa kwamba tujitahidi kucheza na maisha, kukomaa nao kama ni kweli kabisa. Hata mimi imenigusa vile vile, ila nimeshukuru sana Watanzania wameliona lile ambalo jambo la kumwaga damu hawalihitaji. Kila mtu kimwambia kuandamana anasema hapana, kuandamana hapana, anasema tujitahidi sisi wenyewe. Na mwisho siku ameshauri serikali pia kwanza muwe wa kweli, viongozi, mawaziri, hiyo budget kweli, kama kwa sababu hatujui sisi, msema 40% labda itapunguzwa kwa sababu sisi tuko huko chini hatuoni implications zake. Kama kweli mnapunguza hizo kodi, mnafanya hizo measures, mzifanye kweli hiyo Tanzania wa kawaida wanaumia na mnawasikia. Kijana ametoa mfano mzuri sana, vijana wakusanywe wako kwa pamoja, waende JKT wapewe kazi wafanye. Hii ni Daladala, sauti ya Tanzania, mnazipata moja kwa moja na humu ni muda wao kusikika. Na shusha watu, kirudi mada pili tano. Banda chuma konda funga mlango, okay, tupate bari mbali mbali, mpya tupu maze. Dala, dala, nana moka ise, tulia joja kitokeze so tupate. Nyuzi za kita, ate nyuzi za kwa superstar, kila kone tapita, chukita kwa bari shatu. We with you, let you.